Rais. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naomba utambue uwepo wa Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Exaudi Kigehai, mbunge, naibu waziri wa viwanda na biashara, aweze kukukaribisha rasmi. Karibu sana Mheshimiwa naibu waziri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini natambua uwepo wa viongozi wote. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika mkoa huu wa Simiyu, lakini mahususi katika viwanda hivi viwili ambavyo viko chini ya kampuni ya Nzagari ambayo ni group of companies, lakini mahususi hivi viwanda viwili viko chini ya Moli Oil Mills ambaye mkurugenzi wake ndugu yetu Milembe yuko hapa, na lakini kwa namna pekee nitambue pia uwepo wa mheshimiwa mawaziri ambao wamekuja nasi katika ziara hii. Mheshimiwa Rais, viwanda hivi viwili, moja cha kuzalisha mabomba ambayo yanatumika katika sekta ya maji, lakini cha pili kinachambua pamba ambayo inatumika kwenye sekta ya pamba, nguo mpaka mavazi. Viwanda hivi vinamilikiwa na Watanzania kwa asilimia 98. Mheshimiwa Rais, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa dhamana uliotupa, kwa niaba ya waziri wangu Daktari Suleiman Said Jafo ambaye umempa majukumu mengine kwa siku ya leo, niko hapa kuwakilisha wizara, lakini pia na kampuni hii ambayo sasa watatupa maelezo ya nini kinaendelea kufanyika katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki wamewekeza zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania, viwanda hivi viwili. Lakini kama nilivyosema, hapa ni group of companies kwa maana Nzagari ambao wamewekeza kwenye viwanda vingi zaidi ya bilioni 76 za Kitanzania. Kwa maana yake ni uwekezaji mkubwa ambao unatija kwa maendeleo ya nchi, na hasa ilikuwa ni maelekezo yako na ni matokeo ya falsafa yako Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunaendelea kuweka mazingira wezeshi na hasa kuhakikisha sekta binafsi inakuwa na sekta ya ndani. Kwa hiyo viwanda hivi vimetoa ajira zaidi ya watu 850, ajira ya moja kwa moja, lakini pia zaidi ya ajira za kawaida 400, lakini na wengine wanaonufaika na uwekezaji huu, mamantilie na wafanyabiashara wengine ambao wanahudumia wafanyakazi ambao wanafanya katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, baada ya kutangulizi huu, naomba sasa niende kwa itifaki ili mwenye kiwanda aweze kutueleza kadri ambavyo wameandaa mawasilisho. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Kwanza mama, shikamoo. Mheshimiwa Rais, karibu katika kampuni yetu ya Moli Oil Mills Company Limited. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nitoe taarifa fupi ya kampuni ya Moli Oil Mills Company Limited. Mheshimiwa Rais, viwanda hivi viwili vya pamba na mabomba ambavyo utazindua leo vipo chini ya kampuni ya Moli Oil Mills Company Limited ambayo ilisajiliwa mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu umetupa mafanikio yafuatayo. Kampuni zetu zimetoa jumla ya ajira 120 za kudumu na zaidi ya ajira 340 za muda, kupunguza gharama za kuagiza vifaa nje ya nchi ambazo zinachelewesha ukamilishaji wa miradi, kuwezesha wakulima kulima kilimo chenye tija kwa kuajiri maafisa ugani na kusaidia upatikanaji wa pembejeo, kupunguza matumizi ya fedha za kigeni tunapoagiza bidhaa nje ya nchi, na pia kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Rais, kutokana na juhudi zako za kuboresha mahusiano ya kimataifa, kampuni yetu imeingia ubia na makampuni kutoka China na South Africa katika sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, kipekee tunapenda kushukuru tena kwa dhati kabisa kwa kujumuika nasi siku ya leo. Shukrani za dhati kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu kwa kuendelea kuhamasisha wawekezaji kama ibara 18A ya CCM inavyoeleza. Mheshimiwa Rais, shukrani kwa Wizara ya Maji chini ya waziri yake Mheshimiwa Waziri Juma Aweso. Pia tunapenda kuishukuru serikali ya mkoa wa Simiyu ikiongozwa na Mheshimiwa Kenan Kiongosi, mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Shukran kwa familia yetu na wadau wote wakiwemo taasisi za kifedha za Tanzania Commercial Bank, CRDB, NMB na NBC. Na pia makampuni ya Barrick, GGM, Kabanga Nickel na Umoja wa UK7 kwa ushirikiano mkubwa. Basi mwisho tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Inayofuata hivi sasa ni taarifa ya uzalishaji wa mabomba pamoja na uchakataji wa pamba. Naomba husika. Kwa jina naitwa John Mzengera, ni mhandisi wa kiwanda cha mabomba. Hayo ndio material yetu, stage yetu ya kwanza ambayo yanaitwa PE 100, yanapatikana Saudi Arabia. Hapo ndio sehemu ya stage ya pili ambayo yanavutwa yanaenda kwenye mashine kwa ajili ya uendeshaji wa uzalishaji kwenye mashine, kwenye extruder yetu. Hapo ndio sehemu ambayo tunabadilishia size au mahitaji ya mteja. Hiyo ndio sehemu ambayo bomba inapozwa ikiwa ndani ya tenki baada ya kutoka kwenye mashine. Ndani kunakuwa na maji kwa ajili ya kupoza. Ikishapozwa tenki la kwanza inakuwa bado na umoto, inaingia tenki la pili ili kuendelea kupoza. Inaendelea kupozwa kwenye tenki la pili ili siharibu diameter yake na umbo halisi la bomba. Na tenki la pili kunakuwa vile vile kuna maji yanaendelea kupoza. Hapo ni printer ambayo ina print log ya kampuni na specification zote za bomba na tarehe husika na mahitaji ya mteja. Hiyo ni all of ambayo kuna counter inahesabu urefu au mita wa bomba halisia linalotoka ili kwa mahitaji ya mteja. Kwa mfano kama ni mita 100 inakata mita 100. Hiyo ni kata mashine, inakata automatic baada ya kuhesabu kwenye all of. Inakata automatic. Hiyo ni mwisho, winder inakunja baada ya kukatwa kule kwenye kata inakunja. Hiyo ndio mwisho wa uzalishaji. Mheshimiwa Rais, namkaribisha mtu wa jini aendelee kutoa taarifa. Kwa majina naitwa Mfungo Masatu Magorima, ni engineer wa kampuni wa kiwanda cha uchakataji wa pamba. Mheshimiwa Rais, hapo ndio sehemu ya kwanza ya uzalishaji upande wa uchakataji wa pamba. Tunavuta pamba kutoka godown kuja kwenye sehemu ya vyerehani. Mheshimiwa Rais, hapo sehemu ya pili unayoiona hiyo ndio sehemu ya vyerehani inayohusika. Cherehani hizo zinahusika upande wa kutenganisha riti na mbegu kwa ajili kwenda kila kitu kwenda sehemu husika. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoka kwenye sehemu ya cherehani, sehemu ya cherehani ambazo zinachakata pamba, hiyo sehemu inayofuata ni sehemu ya liti feni inayovuta linti ambayo imeshachambuliwa, mbegu imeshaenda sehemu nyingine na linti iende sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu ambayo inabaniwa robota. Hiyo sehemu unayoiona sasa hivi Mheshimiwa Rais ndio sehemu ya mwisho ya uzalishaji ambayo ni bare press inayohusika sehemu mbili. Bare press inafanya kazi
sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kupima uzito wa rinti inayokuja ambayo inatumika upande wa trempa. Sehemu ya pili unayoona Mheshimiwa Rais ni sehemu ya presi ambayo inakuja kubania robota kwa ajili ya kupeleka sehemu husika, na sehemu ya mwisho ikisha bana presi robota, cha mwisho unafunga quick and tight zinazoiweza ili pamba ili isije kasambatika tena. Kwa hiyo ikitoka hapo sehemu kufunga quick and tight inaenda sehemu ambayo ya kuvishia esheni kwa ajili ya kutunzia robota. Hapo ndio mwisho wa uzalishaji katika kiwanda cha uchakataji wa pamba. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunakuomba sasa ukatufungulie rasmi kiwanda chetu. Nitaomba Mheshimiwa Naibu Waziri, mwenyekiti wa kamati, naomba Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Bashe, Mheshimiwa mbunge, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, naomba tutengeneze V. Wengine tusogee kule. Naomba tutengeneze V ili tupate picha nzuri. Mkurugenzi wa kiwanda, naomba tusogee hapa. Na kule tuna nafasi moja upande wa pili, naomba tutengeneze V. Mkuu wa mkoa tunaomba uende upande wa pili, ule upande wa pili. Mwenyekiti wa CCM uonekane vizuri. Usikae nyuma, kaa kwenye mstari mmoja. Naomba baada ya picha ya kwanza nitaomba atabaki Katibu Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa ninamwomba Mheshimiwa Exaud Kigahe, Naibu Waziri, akuongoze kusogeza kitambaa pazia kulia na kushoto, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa kiwanda hiki. Kwa heshima na taadhima naomba Mheshimiwa Naibu Waziri tumuongoze Mheshimiwa Rais. Wanasogeza kitambaa taratibu, makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kiwanda cha kuchambua pamba na kutengeneza mabomba ya maji cha Moli Oil Mills Company Limited kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 16 mwezi wa 6 2025. Naomba makofi mengi tena. Naomba sasa abaki mmiliki wa kiwanda na Mheshimiwa Rais. Mmiliki wa kiwanda na Mheshimiwa Rais. Baada hapo nitaomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mkuu wa mkoa tusogee. Mbunge huko, usitoke mwenyekiti, usitoke mwenye kiwanda. Naomba Mheshimiwa mbunge kaa straight tupate picha nzuri. Kaa straight. Asante. Naomba Katibu Mkuu wa Chama, Naibu Waziri tafadhali. Mkuu wa mkoa usitoke mkuu wa mkoa. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba uelekee kwenye eneo ambalo upo utepe kwa ajili ya kukata, kama ikiwa ni ishara. Naomba kama ambavyo tulijipanga wakati huo. Mheshimiwa Rais, nitahesabu kuanzia juu kwenda chini. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigeregere. Tanzania oye!
oye! Asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba ukitembelee kiwanda hiki kuanzia eneo la uzalishaji wa mabomba na uchakataji wa pamba. Naomba tuende watu wachache, wengine tuendelee kubaki tumetulia katika maeneo ambayo tupo hivi sasa. Asante sana, tuendelee na utulivu. Wananchi baada ya Mheshimiwa Rais kumaliza kutembelea atakuja kutusalimia. Asante sana. Mheshimiwa, sogeza gari. Mheshimiwa Rais, hizi ndio sample zetu ambazo tunazalisha hapa kwenye kiwanda chetu cha MOLI, na huu hapo ndio uzalishaji ambayo unaendelea. Kwa sample hizi sample ambazo tumefanya baadhi ya miradi mbalimbali ambayo tumeifanya kwenye miradi ya serikali na kwa ujumla. Iwe nzuri. Number 1. Nafanya size zote. Okay. Nadhani imetosha. Ilikuwa tuone tu. Okay, Naomba tusimame sasa. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni waheshimiwa viongozi na baadhi ya wananchi wa mkoa wa Simiyu. Kwa heshima tunaomba uwasalimie. Naomba tutulie sasa, naomba tutulie wananchi wote. Simiyu oye! Sijui wangeleta gari. Kwa sababu watu wako nyuma. Hapo. Sio muda mrefu. Ili wengi waone. Simiyu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Tanzania oye! Nashukuru ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wote wa mkoa, kinitambue uwepo wafanya biashara hasa wa kiwanda hiki. Tambue uwepo pia wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameungana nami kuja kuangalia kama ilani yake imetekelezwa ndivyo. Kwa hiyo tuko naye pia hapa. Lakini niko na mawaziri, natambua uwepo wao, waheshimiwa wabunge na ndugu wananchi wa Simiyu. Nimejawa na furaha na faraja kuja kwanza
kuingia Simiyu na nimepokewa vizuri sana jana. Kila pahali wananchi walikuwa wengi, na washukuru wananchi wote kwa mapokezi. Lakini la pili, faraja yangu leo, nimeanza kazi kwa kuja kufungua viwanda hivi. Kiwanda hiki cha mabomba, lakini pia na kiwanda kinachochakata pamba, ambao ndugu yetu Mheshimiwa Silanga Mneki ndiyo mmiliki wa viwanda hivi. Hii ni faraja sana kwa serikali. Nimetembelea kiwanda cha mabomba hiki na nimeona kazi anayofanya. Nimeona mabomba anayozalisha. Nimekuwa na maswali mengi ndani kuhusu quality, kuhusu madhubuti na mambo yote, lakini nimejiridhisha. Na faraja nilionayo ni kwamba ndugu yetu huyu sasa ametufanya tusitumie fedha za kigeni kuagiza mabomba, kwa sababu yeye anazalisha hapa ndani. Yeye pamoja na wenziwe wanazalisha hapa ndani. Lakini kubwa, amewaza vizuri, kwa sababu kipindi hiki tuna miradi mingi sana ya usambazaji maji na kumtua mama ndoo kichwani. Na rasilimali kubwa tunayoitumia ni mabomba ambayo ndugu yetu huyu anazalisha hapa hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kampuni ya Moly Oils Milling kwa fikra hizo walizofikiria kuweka kiwanda hiki, lakini kiwanda cha kuchakata pamba. Na jana tulipokuwa tukizungumza na wazee, waziri wa kilimo aliongea mengi kuhusu pamba. Ndugu zangu wa Simiyu, kazi yetu kama serikali ni kushika zao moja moja na kulipandisha. Tumeanza kushika mazao kadhaa. Korosho tumeipandisha kiasi kikubwa. Kahawa tumepandisha kiasi kikubwa. Hamwezi kufikiria hata mbaazi ambayo ilikuwa ni mboga tumeipandisha kwenye soko la ulimwengu. Na sasa tunakwenda kwenye pamba. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Simiyu, hatua yoyote tunayochukua serikali ni kwa faida yetu, kwa faida ya wananchi wakulima wa pamba na kwa faida ya nchi yetu. Hakuna hatua tutakayoichukua inakuja kumuumiza mkulima. Lakini kawaida mabadiliko yanakuwa na maumivu kidogo. Na wanaumia zaidi ni wale ambao hawalimi wala hawaprocess, hawaongezi thamani. Ni wanunuaji kutoka huku kupeleka huku. Ndio wanaumia zaidi na ndio wanaofanya kelele nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mkubali hatua tunazozichukua ni kwa faida ya nchi, ni kwa faida ya mkulima. Mkulima faidike na nguvu anayoitoa kulima pamba, kama tulivyowafaidisha wengine wa korosho, tumbaku, kahawa na mazao mengine ya chakula. Wote wamefaidi, na huku kwenye pamba tunataka tuipandishe pamba. Tunajua kwamba Simiyu zao kubwa la kiuchumi ni pamba, ukiacha mengine. Kwa ndugu zangu wa Simiyu, lengo la serikali ni hilo. Na nimshukuru mwekezaji hapa wa ndani, amewaza kuongeza thamani angalau kwa hatua ya kwanza. Lakini kwa hatua ya pili sasa tutanunua kwake kuweka kwenye kiwanda ambacho tayari tunaanza kukijenga cha kutengeneza nyuzi za pamba. Tunataka kusitisha kuipeleka pamba yetu kama ilivyo kwenye marobota kwa wenzetu wakatengeneze nguo na watu wao wapate kazi. Tunataka pamba yetu tuitengeneze hapa hapa ili watu wetu wa Simiyu waweze kupata ajira ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu serikali. Na baada ya kusema hayo, ni washukuru sana, nimpongeze sana mwekezaji wa ndani ambaye ameweka viwanda hivi viwili. Na hii ndiyo kazi tunayoitaka Watanzania ambao Mungu amewabariki vijisenti wawekeze hapa ndani ili kutengeneza ajira na kukuza uchumi wa nchi yetu. Ni kukuza uchumi wa nchi yetu sisi wenyewe badala ya kutegemea mikopo na misaada kutoka nje. Tumejitahidi sana, tunakwenda vizuri, lakini nimpongeze ndugu yetu, lakini waombe na wengine wafanye jitihada kama anazozifanya. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana ndugu zangu, sana sana. Leo nipo ndani ya mji huu na nina miradi kama 5-6 ya kufungua. Na hii manake nini? Kwamba serikali
imefanya kazi nzuri ya miradi ya maendeleo, na ndio maana leo nimejitoa ndani ya mji tu kufungua miradi kama 6 hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Simiyu kukubali miradi hiyo kuisimamia na kujengwa kama ilivyotarajiwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru. Asanteni sana. Asante sana.